Habari zenu vijana. Poa. Naitwa Pastor Mafisi. Kanisa langu liko hapo nyuma hivi. Kuna kazi nilikuwa nataka mnifanyie. Vijana Pastor. Tafadhali, msichelewe. Sawa basi, tafika kwa wakati. Bala no sumo, she won't buy pen, she won't buy the post. Tell me low calories, now all that make we leave this one. My own, now my way. Leo, kuna uponyaji. Semeni uponyaji. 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 Usiku baba wewe kaje funa chai baba. Amen. Semeni amen. Leo naenda kutenda uponyaji. Mleteni ukijana hapa mbele. Kijana. Leo naenda kutenda miujiza. Baba katika jina la Yesu baba. Uko sawa kijana? Uko sawa? Nimepona. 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 Amen. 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 Roho wa Mungu ananiambia bado kuna mwingine ana shida. Nani mwingine ambaye bado ana shida? Wewe. Njoo mbele kijana, njoo mbele. Pastor, naomba umponye ndugu yangu. Tumejaribu kumponya lakini tumeshindwa. Tulisikia kuwa unaponya wagonjwa ndio maana tumekuita. Pastor, mbona watukimbia?